Kwanza mimi ni muumini sana wa youth development na hicho watu hawajawahi kukiona. Ninachotaka kukwambia ni kwamba taasisi zetu zilikuwa zina changamoto sana ya kifedha. Unapata program za watoto haziwezi kudumu muda mrefu kwa sababu ya fedha, changamoto. Lakini sasa hivi tumestabilize kwa kupata mdhamini ambaye atabeba gharama za watoto kwa mwaka mzima. Kwa hiyo huyu mtoto atakayekuja kupatikana leo hapa atakuwa chini ya usimamizi wa Yanga pamoja na foundation kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tutaiona impact, itaonekana. Unless huyo mtoto sasa kipindi cha mwaka mmoja tuone hatukuwa tumemchagua mtoto sahihi, inaweza kutokea na kusema kwamba hakuna progress kubwa. Lakini kwa hawa ambao tunawapata kutakuwa kuna muendelezo kwa sababu tayari kuna financial stability nyuma yake. Na sisi tuko very serious. Na leo nichukue fursa hii tutamtangaza kocha Badru. Nafikiri wengi wenu mnamfahamu. Mmoja katika walimu bora kabisa wa youth development. Alikuwa Azam kwa muda mrefu pale na ametoa vipaji vikubwa sana. Tutamtangaza rasmi leo kuwa mwalimu wetu sasa wa hii elite group ambayo tunaipata. Kwa hiyo mtaweza kuona, na nimemtoa Uingereza, ameingia leo jana usiku specifically kwa ajili ya kuja kusimamia hizi timu zetu za watoto ili tuweze kupata matokeo mazuri kutoka kwao. Kwa hiyo it will be a separate window under sponsorship na under specific technical bench yenye uwezo wa kuwakuza watoto. President, ikiwa wewe ni kiongozi wa soka Afrika, kwa mwitikio huu unaashiria nini kwenye soka? Mimi naamini na nimekisema hichi kitu, ukanda wetu wa Afrika Mashariki mchezo namba 1 ni football. Na hatuna mchezo mwingine ambao tunaweza tukajivunia nao. Matokeo haya ya wazazi kuja hapa mimi nitakwambia ni idadi ndogo, kwa sababu watu waliopiga simu baada ya kuona hili jambo limetokea wamekuwa wengi zaidi kuliko hata waliojisajili. Kwa hiyo naamini mwitikio ni mkubwa, na naamini wazazi wanatamani waone watoto wao wanakwenda kucheza kwenye timu kubwa, lakini naamini pia kwamba taasisi yetu Young Africans imeaminika kwa kiasi kikubwa sana. Na hii ni habari nzuri kwetu. Na niseme tu tutakuwa tuna hizi program endelevu ili kuhakikisha tunasaidia youth development katika taifa letu. Asante.